Tunashukuru Bwana ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Ningetaka kuingia moja kwa moja katika neno activating our faith or activation of faith. Nilikuwa natazama ni neno gani ambalo naweza nikatumia kwa Kiswahili ama tafsiri nzuri ya Kiswahili, na nikawaza katika mawazo yangu ni kufanyisha kazi imani yetu. Kuweka imani katika vitendo. Kuweka imani yetu katika matendo yetu. Yetu ya kibinafsi, yetu ya familia, ya kanisa, ukiwa kazini, ukiwa kwa biashara, maisha yetu ya kila siku, unafanyisha kazi imani hiyo ya katika Bwana. So that you live by faith. Kwa sababu neno Mungu anasema ya kwamba na wateule wenye haki wataishi kwa imani. Kwa hivyo maisha yangu na yako ya kila siku iwe ni maisha ya imani katika Bwana. Amen. Hallelujah. Na nikasema ninataka tusome pamoja katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6 ambao ndio msingi, na nitatumia maneno mengine mengi lakini huu ndio ningetaka kuwe msingi wa mahubiri yetu ya siku ya leo. Inasema Waebrania 11 mstari wa 6 na imewekwa kwenye ubao. Inasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huapa thawabu wale wanaomtafuta ama mtafutao. Kuna maneno matatu ambayo inasugumuzwa katika huu mstari. Inasema na inahusiana na mambo ya imani, kuweka imani yetu katika Bwana. Inasema pasipo na imani hakuna kumpendeza Mungu. In other words, kile kinachotuunganisha na Mungu ni imani yetu kwake. Hallelujah. Na muda usio mrefu nitaelezea tunapoongea juu ya imani katika Mungu maana yake ni gani ama maana yake ni nini. So pasipo na hiyo imani hatuwezi tukapendeza Mungu. Na inasema basi wale watakao muamini Mungu wakimuendea ni lazima waamini ya kwamba ako yuko. You must believe that God exists. Hata siku ya leo lazima uamini, usadiki ya kwamba Mungu yuko. Sio Mungu wa historia, sio Mungu yule ambaye tunasoma habari zake vile alivyofanya miaka iliyopita. Sio Mungu wa kale. Tunaamini ya kwamba huyo Mungu wa kale ndiye huyo tu Mungu ambaye tunaabudu siku ya leo na ako. So God exists hata leo. Amen. Hata leo tunapokutana katika ibada ya siku ya leo, Mungu yuko. Na tunapoamini ya kwamba Mungu yuko, basi pia tunaelewa ya kwamba huapa thawabu wale wanamtafuta. Mungu anawapa thawabu. God rewards. Kuna baraka ambayo inaobatana na kuamini ya kwamba Mungu yuko. Praise be to the name of Jesus. Hallelujah. Na ningetaka tutazame machache ambayo inaotusaidia kujenga imani yetu kwa kutumia ama kuweka imani yetu katika vitendo vyetu ya kila siku. Jambo la kwanza ni lazima tuelewe imani ni nini. What is faith? Tunapoongea imani ya Biblia, imani hiyo ina maana gani? Waebrania 11 mstari wa 11, of course, mstari wa kwanza hadi mstari wa tatu. Waebrania 11 mstari wa kwanza hadi mstari wa tatu inasema basi imani ni kuwa na uhakika ama na hakika ya kwamba ya mambo yanayotarajiwa. Kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Amen. Ni kuwa na confidence ya mambo ambayo tunayotarajia. Kwa mfano, K.A.G Waithaka, tuna matarajio ya kwamba
Mungu atatupatia hii ploti na ploti hii ni yetu. Kwa hiyo tuna matarajio. Amen. Amen. So imani ni kuwa na uhakika ya hayo matarajio. Ni kuamini ya kwamba hii ploti ni yetu. So ukitembea kwa pale kwa barabara, usiwe unasema hii ploti itakuwa yetu. Unasema hii ploti ni yetu. Usiangalie process. Amen. Kwa sababu already safari tumeanza. Amen. Safari already tumeanza ni kuwa na uhakika, hakika ya kwamba hiyo ploti ni yetu. Ni kuwa na bayana, assurance ya mambo yasionekana. Tunaona hii plot lakini kuna kitu hatuoni. Hatuoni ile pesa ambao inahitajika. Hatuioni. Ukiangalia katika account yetu, ukiangalia katika account yako, hauoni hiyo. Lakini kule kuamini, ni kuamini ya kwamba Mungu ametupa hii plot. Na kwa hivyo tunakuwa na uhakika. Confidence. Amen. Tunakuwa na uhakika ya kwamba ni yetu. Ni kwa mfano, wewe ambaye haujaolewa, unakuwa na uhakika siku moja Bwana atakupatia mke ama bwana. Kuwa na uhakika ya kwamba Mungu atakupatia. Kama umemaliza chuo ama shule na unatarajia ya kwamba Mungu atakupatia kazi, ni kuwa na uhakika ya hayo matarajio ya kazi. Ninajua kwamba Mungu hangeniruhusu niende katika masomo mwishowe aniashirie. Nina uhakika. Nina udhabiti. I am convinced beyond any reasonable doubt ya kwamba Mungu ana mpango mwema kwangu. Kazi nitapata. Amen. Na kwa hivyo unapotembea, unapoamka, mawazo mabaya yakikujia, mawazo ya kushindwa ikikujia, kuna neno inasugumuza moyoni mwako inakuambia ya kwamba na Mungu atakupa. Amen. Hallelujah. Na katika kitabu cha Waebrania ambao tunayosoma, kuna watu 16 ambao umetajwa, watu wa imani. Inasema kwa imani Noah, kwa imani Abraham. Hiyo ndio imani ambayo walikuwa nayo. Walitarajia mambo ambayo Mungu alinena juu ya, wakaamini ya kwamba yule amesema hivyo ni wa ukweli. Kwa sababu walisadiki, waliamini ya kwamba Mungu yuko. Tuko pamoja? Kama tuko pamoja, inua mkono wako. Amen. Una uhakika Mungu yuko na una uhakika na maneno yake yale ambayo amesema. Na kwa sababu ya hiyo, kwa imani hiyo unaamini ya kwamba kila unachofanya iko sawa. Na tunasoma hadithi yao ya hawa watu 16. Mstari wa pili nasema, maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Wazee hao ni hao heroes of faith. Walishuhudiwa. Tunasoma habari zao. Tunasoma mambo yao. Abraham akaambiwa ya kwamba atoke nchi yao, aende nchi ambayo Mungu atampatia, hata kama hakuwa ameenda, hata kama hakuwa anajua itakuwa namna gani, hata kama hakuwa anajua mambo mengi. Kwa imani akatoka vile Mungu alivyomsugumzia kwa imani. Hallelujah. Akatoka kwa imani. Sio hivyo peke yake, akamujia akamwambia, na utakuwa na uzao. Utakuwa na uzao. Wakati Mungu alipomzungumzia atakuwa na uzao, Abraham alikuwa na miaka 75. Ilichukua miaka 25 huo muujiza kufanyika. Lakini kwa imani hiyo, na yule ambaye aliyemwambia akaamini hivyo. So activation of faith ni kule kuweka kuamini Mungu, kuamini maneno yake, na unaiweka katika hali yako ya maombi ama hali yako ya maisha. Unaamini ya kwamba Mungu anaweza. Amen. Unakuwa na uhakika. Moyoni mwako hauna tashwishwi. Na nimesema hauangalii process. Hauangalii process. Wakati mwingine tukiangalia process inaweza ikatuvuja moyo.
Kwa sababu wakati mwingine tutaangalia possibilities. Na Mungu anaongea juu ya impossibilities. Mungu akikuahidi kitu sio lazima katika mawazo yako uwe ni kitu unaweza ukaprove. Because faith is not science. Science ni kitu ambao unaweza uka put into a research and whatever na unaweza uka prove. And anything that you cannot prove then you cannot study for. But faith is not science. Bwana sana. Na kama itatutaiweka kama science, then hii ni science ya kipekee. Ili ambao unaamini hapa kuna mtu hata kama haumuoni. Ili ambao unaamini hapa kuna biashara hata kama uione. Kwa sababu ni mambo yale ambayo yasiyoonekana, inasema hivyo. Mambo yasiyoonekana. Mambo ambayo tunatumainia, sio ya hapa, tunaitumainia. Kwa sababu Mungu amesema, na yeye ni mwaminifu, tunatumainia. Tunauhakika na huyo Mungu, na maneno yake. Tunaweka sasa imani yetu kwake, na tunatembea katika hiyo ahadi ya Mungu. Tunatembea katika imani. Na Biblia inasema ya kwamba wenye haki watatembea kwa imani. That's the faith you are talking about. Ni ile ya kwamba umeweka imani katika Bwana. Bwana ni sana. Hallelujah. Amen. Na unaanza kujitabiria. Unaweza ukajitabiria wewe mwenyewe. Amen. Hey. Hallelujah. Amen. Hii inanikumbusha nikiwa Kahawa West. Wakati moja nikahisi nikiomba ya kwamba nitakuwa ninaenda kwa mataifa. I am telling the truth. I remember very clear. Mungu akiweka hilo kitu ndani yangu ya kwamba nitakuwa naenda kwa mataifa. Na immediately kama mama naweza kukumbuka kwa sababu nilishuhudia hiyo kwa kanisa, nikasema tutaanza English ministry as part of the practice ya international ministry. Amen. And by faith. Sikuwa nimeenda mahali popote. Sikuwa nimeenda hata Tanzania. But jambo hilo likaingia ndani yangu. Na God has been opening doors and doors and doors. Praise be to the name of the Lord Jesus. Hallelujah. Nikiwa Ghana, kuna another friend of mine anaitwa Daniel Emma, alikuwa ananiambia nisirudi Kenya nipitie Nigeria. Niwe na series ya mikutano. Mungu anafungua njia. Mungu anafungua njia. Sikuwa ni, lakini ilizaliwa katika hiyo imani, katika hiyo doto. Hautafika kama hauioni. Kama hakuna kitu unaona, hakuna mahali unaenda. Lazima izaliwe ndani yako kwa imani ya kwamba ninaenda huku. Nitakuwa na hii biashara, nitakuwa na hii kazi. Izaliwe ndani yako. Uwe na imani. Uione ikiwa mbali, iwe kuna ndoto ambayo unaiona kwa mbali. Na ukiwa umeomba na Mungu amekushawishi, amekuconvict. Bwana ni sana. So kuwa na hiyo imani. Hiyo ndio tunaongea mambo yake. Na inasema bila hiyo imani hatuwezi tukamfurahisha Mungu. Jambo la pili, lazima hiyo imani ikupeleka kumwamini Mungu. Bwana sana. Because the faith we are talking about, the biblical faith we are talking about is faith and trust and confidence in God. Lazima uamini Mungu. Amen. Unajua kuwa kanisani hapa na kusema kumwamini Mungu ni mambo tofauti. Unaweza ukawa hapa kanisani kama desturi ya Sunday. Yakoba kila Jumapili lazima uonekane kanisani. Kwa sababu usipoonekana kanisani, watu watauliza ulikuwa wapi. Na hutaki maswali mengi ya kuambia kule ulikuwa. Kuna mtu ambaye anaweza kaingia kwa katika hii banda kidesturi kawaida. Lakini kuna mtu ambaye anaweza kaingia hapa kumwabudu Mungu, kukutana na Mungu. Na hao ni watu wawili tofauti. Na matarajio yao ni tofauti na matokeo yao ni tofauti. Na ninapoongea mambo ya kumwamini Mungu, kila ninachosema ni kwamba ni lazima tushawishike. Amen. Lazima tushawishike mioni mwetu ya kwamba Mungu yuko. Inasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko
na kwamba huapa thawabu wale wa mtafutao. Na neno ambao nataka kuweka mkazo kidogo ni ya kwamba lazima waamini ya kwamba Mungu yuko. It's not a historical God. It's not about a historical Jesus. Sio yule Mungu ambaye tunaongea mambo yake aliyefanya na tunasoma katika Biblia. Kuna maneno mawili ambayo huwa tuna kitheolojia tunatofautisha. The written word and the rema word. The written word is what is recorded in the Bible. Rema word is what God is speaking to you right now in that revealed word. Na kwa hivyo unaposikiliza neno kwa ibada ya siku ya leo, bali na kuongea juu ya the written word, ambayo ndio conviction yetu, imani yetu inazaliwa, is created, is motivated when we hear God's word, but in our very specific areas, God also speaks to us specifically, individually. Bwana sana. Anaongea nasi. Unaweza ikawa ninahubiri hivi, ninapopitia hili neno, usikie Mungu amezungumza na kibinafsi. Mungu kuna kitu ambayo ameniongeleshea dakika hii. Kuna issue ambayo ninapitia. Kuna jambo ambalo niko nalo. Na wakati neno inapoendelea, Roho Mtakatifu analileta kwangu. Ananisugumuzia. Na nasikia kabisa, huyo ni Mungu amenisugumuzia. Amen. Wale wengine sio lazima wasugumuziwe. Ni wewe mwenyewe umesugumuziwa. Kuna wakati mmoja nilikuwa nina struggle. Wale vijana mko hapa. Vijana wote wana struggle kwa mambo matatu. Three things ambao vijana wana struggle nayo. And I was in the same situation. Kijana yote anasumbuliwa, nitaolewa na nani na nitaoa nani. That's number one. Marital issue. Number two, career. Ni kazi gani nitafanya? Because bado hauja secure. Ya tatu is your faith in God. Nitaamini Mungu, nitaokoka, nitamfuata Yesu, ama nitaenda kama vijana wale wengine huko nje. Hiyo ni mambo matatu ambayo unakubana nayo. Na mimi nikajipata mahali ambapo nilikuwa ninashawishi juu ya mwito. My career, that is the aspect. Career yangu. Ni nini ambayo nitakayofanya? Nilikuwa nimesugumuziwa, nilikuwa nimeona, nilikuwa nimeambiwa, lakini ikafika mahali nikasema, nikamwambia Bwana, Mungu ningetaka unisugumuzie na usitumie watu wale wananijua hapa. Na usitumie watu wale ambao wanaonijua. Kwa sababu watu wanaweza kashawishika, oh tunaona ukivundisha Bible study, tunaona ukibii wewe unaweza kuwa mhubiri. Nikamwambia Bwana, ningetaka unisugumuzie. Na nakumbuka siku moja kanisa letu la nyumbani, Wakorino wawili wakaingia kwa kanisa. Wawili, wazee wawili wakaingia kwa kanisa. Kanisa letu la wakati ule kulikuwa na desturi. Na desturi moja ilikuwa mtu kama amekuja mgeni, tulikuwa tunaamini kuna ujumbe ameleta kutoka kwa Bwana. So tulikuwa tunahakia tumepatia mgeni nafasi ya kutoa ushuhuda. We believed ya kwamba ukishika wageni ugeni umeshika maraika wa Mungu ambao wana ujumbe. That's our faith. I hope it has not changed. Maybe kumekuwa na wakora wengi na walimu wengi wa uongo na mabei wa uongo. But hao Wakorino wawili wakaingia. Na waliposimama kusugumuza, mmoja wakasema, Mungu ametutuma hapa. Kuna mtu mmoja hapa ameitwa na Mungu. Na Mungu amekuja ametuambia, Mungu amekuita. Wakati walipokuwa nasugumuza, nikahisi moyoni mwangu. Sio mwingine amesugumuziwa. Ni mimi nimesugumuziwa. Tulipomaliza ibada, Wakorino hawa wakaenda. Mimi sehemu walikuwa wa maraika. Bwana sana. I don't want to magnify it so much. Nisema walikuwa maraika. But I want also to believe that also God used them to speak to my life. Bwana sana. Mungu hakuniambia kama walikuwa marai. Na hakuna mtu walikuwa. Walisema wametoka Eldoret. Wamekenda mpaka Nyahururu. Wamekuja, walikuwa wametembea area hiyo. Wakaona kanisa, wakasema waje. Wakasema wana ujumbe wa Mungu. Rema word is a word that the Lord speaks to you at that very moment.
Wakati wote neno la Mungu linaposugumuziwa, linapohubiriwa, there is always a rema word. Rema means spoken word. Bwana sana. Amen. Neno ambao unasikia hiyo neno ni yangu. Na ni vizuri kuwa sensitive kwa mambo ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu Mungu anasugumuza. So what I'm saying is this. Ni lazima uamini, ushawishike ndani yako ya kwamba Mungu yuko. Yule Mungu wa Abrahamu, Isaka na wale wengine, je ni Mungu huyo huyo tunamwamini ama ni Mungu mwingine? Do we believe in the same God? Do we believe in the same God? Do we believe in the same God? Yes. So kitu nasema ni kwamba lazima ushawishike kwa imani yako ya kwamba Mungu yuko. Na nataka kuambia wazi wenye haki wataishi kwa imani kwa sababu gani? Kwa sababu ni lazima waamini ya kwamba Mungu yuko. So katika kila jambo unalokutana nalo, liwe rahisi, liwe gumu, liwe la kawaida yako, ni lazima uwe unajiuliza ama sauti na kusugumuzia, lakini kumbuka Mungu yuko. Naomba ya kwamba hiyo sauti ya ndani ya Roho Mtakatifu iwe inakusugumuzia ya kwamba Mungu yuko. Niko katika hii hali, lakini kuna kitu kinakukumbusha, kuna sauti inakukumbusha ya kwamba Mungu yuko. Na ukiwa na hiyo imani, haijalishi ni mambo ya aina gani ambayo unaweza ukawa unapitia, haijalishi ni sauti za aina gani ambazo inanena na wewe, but mradi tu ya kwamba ujue ya kwamba Mungu yuko. Mungu yuko. Hata dakika hii Mungu yuko. Wakati wetu Mungu yuko. Amen. I'm not talking about historical Jesus. Praise be to the name of the Lord. Because believing in the historical Jesus and believing in the real Jesus are two different things. Unaweza ukaamini mambo yote ambayo yamo katika Biblia, lakini ukose kuamini ya kwamba Mungu anaweza kufanya hivyo siku ya leo. Kile ninasema ni kwamba lazima imani ikulete mahali pa kuamini ya kwamba huyo Mungu yuko hata dakika hii. Amen. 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 Na Biblia inasema wapumbavu wanasema hakuna Mungu. In the book of Psalms 14 verse 1. Psalms 14 verse 1 inasema the fools say in his heart there is no God. They are corrupt. They do abominable things. There is none who does good. Wale ambao hawamini ya kwamba Mungu yuko. Na kwa hivyo, nataka tushawishike nani yetu ya kwamba wapendwa Mungu yuko. Jambo la pili, ni ya kwamba, ni lazima tuamini the possibilities. Because we are living in a world that has a lot of impossibilities. Bwana sana. Tunaishi wakati ambao, kuna mambo mengi ambayo hayawezekani. Yako ya kibinafsi haiwezekani. Ya kifedha haiwezekani. Ya kazi biashara haiwezekani. Tunaishi maeneo ya aina hiyo. Ulimwengu ambao una sauti nyingi ambazo zinasema hii haiwezekani. Unataka kutafuta kazi lakini watu na sauti nakwambia na hii haiwezekani. Kama hakuna mtu anakujua, kama hauna pesa, kama huwezi ukahonga, kama huwezi ukafanya hii haiwezekani. We are living in that kind of a world. We are living in that kind of an environment where everything speaks to us against possibilities. Na unaweza maisha yako ukisikiliza sauti na uangalie vile mambo yalivyo, ni rahisi sana kuingia katika maisha aina hiyo ya ulimwengu ambao ya mambo ambayo unaona ya kwamba haiwezekani. Bwana sana. Lakini neno ambalo nalileta mahali hapa, arema word, ni kwamba ni lazima even now you believe in the possibilities of God. If you understand who God is, you must also believe in his possibilities. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Now in the book of Matthew 19 verse 26, Matthew 19 verse 26 inasema, Jesus looked at them and said, with man, this is impossible.
But with God, all things are possible. The same statement is repeated in Mark chapter 10, verse 27. Amen. Ambayo inasema, looking at them, Jesus said, with the people, it is impossible, but not with God. For all things are possible with God. Amen. Amen. Yesu alikuwa Mungu, na ni Mungu mpaka siku ya leo. Yeye ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Na anasema ya kwamba, hallelujah. Huyo Mungu anatusugumzia, Yesu anasema, kwa mwanadamu hii haiwezekani. Na kuna mambo mengi sana ambayo haiwezekani. He could not, he brought, to be very honest with you, it is not possible with us. Amen. It's not possible. Kama kuna kitu ambayo mwisho wa safari, tutarudi nyuma hivi na tuangalia tuseme na kweli Mungu alikuwa pamoja nasi, ni kununua hizi proti mbili. Hizi proti mbili hasitegemei uwezo wetu wa kifedha wa kanisa. Hii iko juu yetu. Hatujafika hiyo kiwango. Bwana sana. Praise be to the name of Jesus. Amen. It's only men of faith who can go to that level. Last week, tulikuwa na Bishop Gibson. Akaniuliza ni mwa company kwa sababu ICC wananunua the former Uchumi supermarket along Gong Road. Akaniuliza ni mwa company kukutana na the top people wa cooperative bank ili tuongee mambo hiyo. And I went. Tukaenda CIC house. Kapanda gorova hapo. Na tukakutana na wale executive wa cooperative bank. Katika negotiation ya hiyo land na that structure, wanayuza 450 million Kenya shillings. Na I looked at Bishop Gibson, who is our Bishop of Nairobi, and I saw faith. Akiwaambia, munajua ni vizuri mutujibu leo. Tumekuja hapa. But leo lazima tuwe na answer. Are you selling it to us or not? Are you giving us that money? Are you loaning us that money or not? Musipofanya hivyo tutaenda kwa NBBA. Yes, tutaenda huko. How already wametuambia tukujia hizo pesa. And I looked at him and I said, it's faith. It's faith. Na nikafikiria mambo ya Waithaka ni pesa gapi tunaogea mambo yake. And I said, Jesus, increase my faith. Do you remember Jesus telling the disciples, na wanafunzi wa Yesu wakamwambia, Jesus, increase our faith. And I say the same words, increase our faith. We must believe in God's impossibilities that they can turn them to possibilities. Amen. Now that's what Jesus is speaking about. Anasema kwa mwanadamu hi haiwezekani. It's true. Unajua imani does not deny reality. It is true. It is not possible. Kuna mambo ambayo yanakukabidhi hata siku ya leo. Mungu hataki utembee kwa mambo inawezekana kwako. Anaongea kwa mambo ambayo haiwezekani. Kuna kutembea aina mbili kwa Mungu. Kuna kutembea kwa mambo yale madogo madogo Mungu anaweza akakufanyia. Na you are very comfortable with those things. Lakini kuna mtu mwingine ambaye anaamini for impossibilities. Anaamini ya kwamba Mungu anaweza akageuza mawe iwe mkate. Bwana sana. Hao ni watu wawili tofauti. Na diposa ukisoma katika kitabu cha Isaiah 64 verse 1 inasema laiti Mungu
kama ungerarua mawingu ya binguni. Ushuke kama vile ulivyoshuka siku za zama. Kwa sababu uliposhuka siku hizo, ulifanya mambo makubwa hata ulimwengu katemtemeka. Wapendwa, yule Mungu ambaye tunayemwamini sio tu Mungu wa mambo ya kawaida. Sio tu Mungu ambaye tunatembea naye katika mambo ambayo ni obvious. Amen. Lakini katika imani yetu lazima itupeleke katika mahali ambapo ni kwa mambo yale unaomba Mungu na unamwamini Mungu, ni mambo kwa macho ya kawaida inaonekana haiwezekani. Kama ni ile ambayo inawezekana, utaomba na Mungu atakwambia ufanye fanya hiyo. Hii sihitaji kuingilia kwa sababu anajua una uwezo. Kama ni mahali ambayo inawezekana heshima yako, Mungu atafanya uifanye kwa sababu unaweza. Kama ni yale ambayo anajua watu wanaweza akakusaidia, atakuashiria watu wao wakusaidie. Lakini kama ni mambo yale ambayo haiwezekani na mwanadamu, kama vile Yesu anavyosema, hayo Mungu ndio anajitokezaga. And that is the reason why kuna watu katika huu ulimwengu ambao wamemuona Mungu na kuna watu hawajawahi kumuona Mungu. Bwana sana. Unaweza ukawa katika imani, but you have never encountered God in your life. But there are people in this world who have encountered God. Ushuhuda tu ambao Mama Faith amesugumzia hapa. Kijana Mungu alimsugumzia. Na kwa hivyo, kama agemuonyesha the process hageamini. But can you imagine going all the way to the airport, unataka kwenye kwa immigration, and then you are sent back. That's the God we are talking about. Bwana sana. I'm saying that is the God we are talking about. Peter walikuwa katika dhoruba na wakaona watazama. Ulikuwa ni usiku. Kwa bahari wakaona mtu anatembea kwa maji. Wakafikiria ni ghost. Mwishowe wakaria raisi ya kwamba hatuelewi kama ni Yesu ama ni ghost. Yesu akajitambuliza kwao. Peter akamwambia, kama ni wewe, niambie nije. Niambie nije. Bwana sana. Na Yesu akasema, jo. Peter akashuka kwa merikebu ambayo ilikuwa kwa dhoruba. Na nataka kuuliza swali, what was more dangerous? Kuwa ndani ya merikebu ambayo iko juu ya maji ambayo ina dhoruba, ama kuingia kwa dhoruba yenyewe? What was more dangerous? Remaining in the boat or stepping out into the stormy water? It's actually the stormy water. So to me, the boat was a comfort zone. Hata kama ina shida, but it can still make way. Bwana sana. Wale ambao wamesafiri na ndege, there is always fear. Inakujiaga mtu. Hii ndege inaweza ikaaguka. Sidio? Unafikia inaweza inaweza kaanguka. Lakini kuna kitu kile kinakuambia, si huwa zinafurahi kila siku. Na hatujasikia mambo mengi ajali za ndege. So unasema, but they have been traveling. They have been flying. So you put your faith in the fact ya kwamba hiyo sio mara ya kwanza kuenda. Hata kama huwezi ukaamini pilot yule ana. But kama ni yeye, unaweza ukaangalia pilot uone ni kamtu kadogo. Unaweza kama kanajua kuendesha ama akojui kuendesha. Lakini kwa sababu ni yeye anaendeshaga na ndiye ameileta hapo, kwa nini unakuwa na shaka na yeye? Si atairudisha. You know, faith, imani inahitaji itupeleke mahali ambapo kwa mambo ambayo kikawaida ni magumu. Bwana sana. Can I speak to those wale katika biashara? Hata katika biashara, ni lazima uamini kwa Mungu. Amen. Uone pale mbele. Kama ni wale wameanza kufuga ng'ombe kama mimi na amen. Hallelujah. Wale wanafuga ng'ombe, hallelujah. Uwaze kuona ukiwa na ng'ombe ine, ng'ombe tano. Sidio? Uyone huko.
Usijali sana itatokea namna gani hapa. Because anything is birthed in the spirit before it comes into reality. Because hii mingine ya hapa katikati, kama Mungu amekuashua ile, then he will be with you in the process. Are we together? So hata kama ni kujenga, atakuwa pamoja na wewe in the process. Have you ever realized God will never give you money ya kitu ambayo hauhitaji? Kama ni kujenga unajenga, there will be provision for the construction. But if you don't have any idea kujenga, that money will never come. Kuna mtu anaulizaga, nikinunua gari nitatoa mafuta wapi? Ongea na wale wana magari. Bwana sana. As long as gari iko mafuta, itapatikana. So you are worried ati nikunua gari mara moja, lakini kuwa nayo kila siku na lazima kuwa na mafuta na ujui mafuta itakuwa inatoka wapi. When you amini ya kwamba, gari lazima itumie mafuta. So God will provide that. You know, hii prote ambao tunanunua, unless tuwe na vision iyo, God will never provide that money. If we never thought about it. But the fact ya kwamba tunafikiria mambo yake, ata tukoroga sisi wenyewe, ata koroga biashara zetu, atakoroga imani yetu, na finally utaria raizi ya kwamba, ata regardless na process, finally tutakuwa nayo. Because God will make ways where there are no ways. That's what I'm talking about. It's believing ya kwamba, Mungu anaweza akakutoa kuajiriwa, na ufike mahali kwa kuajiri watu. Mungu anaweza akakutoa kwa driver ya gari ya mtu, akuweke kwa gari yako. Sio ya mtu. Na kama hauioni, it will never come. That's what I'm talking about. It will never come. The impossibility ni mambo yale kibinafsi hawezi, but you also trusting God ya kwamba anaweza kukusaidia. Amen. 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 That's why we read, against all hope, Abraham in hope believed, and so became the father of many nations. Just as it had been said to him, so shall your offsprings. Against all hope. What does against all hope mean? One more time. What does that phrase mean? Against all hope. Inamaanisha ya kwamba, kuna mahali pale ugetarajia. Amen. Na kila mtu ana matarajio yake. Unaweza ukatarajia kwa ndugu yako, kwa rafiki yako, kwa hapa na kwa hapa, kwa hapo na hapo na hapo. Kwa mfano kwa Abraham, Bwana sana. Haleluya. Ili apate mtoto, kuna the realities ambazo alikuwa anaangalia. One, ni kama miaka yake iko sawa. Kwa sababu kuna miaka fulani ikifika, hauwezi kuzaa mtoto. Are we together? Are we together? Amen. Ya pili ni condition ya mke wake. Kuna pia miaka mingine pia inaweza ikafika hata kubeba mtoto itakuwa ni aibu. Leave alone ya kwamba Mungu anaweza akasaidia. Itakuwa ni aibu ya mama wa miaka 94 akiwa amebeba mtoto. You can figure out that. Ni aibu. Na unaweza pia ukasema maybe Mungu hakumaanisha yeye, alikuwa anamaanisha mtu mwingine, mama mwingine. Hiyo pia ni possibility. Maybe Mungu hakuwa anasema ni mimi, ni yeye. Now that's why they walijaribu huyo mwingine. Labda pia alikuwa anafikiria ya kwamba kuna jambo fulani itafanyika. Lakini miaka imeenda. Amefikia miaka 100. Mama miaka imeenda. Amefikisha miaka 90. Now, what does the Bible say? Inasema, against all hope, Abraham in hope, believed, and so became the father of many nations, just as it had been said to him, so shall your offsprings be. Now, ni nini ambacho kilifanya Abraham aendere kuamini
ya kwamba atapata mtoto. The spoken word of God. God had said, your offspring shall be. And because of that, aliamini. Nataka kuongea jambo la mwisho. Sitamaliza ujumbe huu. Tunaweza kusikiliza katika mtandao. Because I had finished in the, had shared in the other part. But I want to finish with this. Believe in God's spoken word. Believing in God's spoken word. Amen. Na swali ambao nataka tujiulize siku ya leo, ni lile jambo ambao unataka kumwamini Mungu kama kuna ahadi ya Mungu hapo, kama Mungu amechai kufanya hivyo, kama Mungu amechai kufanya hata miaka iliyopita hata katika Biblia, jambo hilo limechai kufanyika tena. Bwana sana. Na Mungu anasema nini sasa? Anaongea nini sasa? Conviction, kama ni kazi ya mabiashara majabu fulani, Mungu anasema nini kuhusu hiyo? So that is spoken word. Na Yesu akamwambia Shetani in Matthew chapter 4 verse 4, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. That second part of that verse, but by every word that proceeds from the mouth of God. What is God speaking to you today? What is God speaking to you right now on that particular issue, on that particular situation? Now, going back to Abraham, in Romans chapter 4, verse 20 to 21, in Asema, yet he did not waver through unbelief regarding the promise of God, but was strengthened in his faith and gave glory to God, being fully persuaded that God had power to do what he had promised. He knew his God well. Amen. Amen. Kwa nini Yakoba hakuyubayuba katika imani yake? Kwa nini hakuangalia miaka akufe moyo? Kwa nini hakuangalia Sarai akufe moyo? Inasema ni hakuefanya hivyo kwa sababu he was fully persuaded, convicted. Amen. And that is what we call faith. He was fully convicted that God is able to do what he has promised. And the question I want to put to us is this. Do you believe that God is able to do what he has promised? Amen. Amen. Do you believe? So if you believe in the following point, then activate that faith. Activate the word of God in your life. Then amini Mungu kwa hiyo. Hiyo ambao unaamini ya kwamba Mungu anaweza, then amini Mungu. Do you believe ya kwamba maisha yako iko sawa kama vile Biblia inavyosema? Unaamini ya kwamba uso wako, maisha yako ya usoni itakuwa vizuri kama vile neno la Mungu linavyosema? Because Mungu amesema mambo mengi, but the question is, do you believe ya kwamba yale imeandikwa inawezekana? Ni ya ukweli. Do you believe it? So then, kama ume believe, hatua ya kwanza, then pray about it. Amen. Amen. Naomba tusimame. Tunaposimama, John chapter 15, verse number 7. Inasema hivi, if you abide in me, and my word abide in you, ask whatever, and it shall be granted unto you. Bwana mesana. Abide in me, that is God. Amen. Abide in God's word. In other words, believe in God's word. Amen. Then ask. Because kuna tofauti ya kujua na kushukua hatu ya kuomba. Kuna watu wengi ambao wanaamini Mungu anaweza, but they never take a step to ask. That's why katika mikutano ya maombi, you don't find people. People are still complaining. I don't have this, I don't have the other, but they never pray. They never pray. If you believe it, then pray.
Amen. Then pray. Amen. Now the Bible says, when you pray, believe it, and you shall be given. Mark chapter 11, verse 24. If you ask, believe it, and it shall be given unto you. So, element ya kwanza, ya kuactivate our faith, nitaongea mambo mengine baadaye, but ya kwanza ni kuomba. Bwana sana. Amen. Amen. Kwa sababu kuamini haijatosha, lakini lazima tushukue hatua, na hatua moja ya kuweka imani yetu katika matendo ni kuomba Mungu. Na kuna hadi katika maombi inasema ya kwamba na uamini na ukiamini utapokea. So that's faith. Bwana sana. Na kuna mambo mengi sana itafanyika katika maisha yako mpaka utakapochukua hatua ya kuomba. Mpaka utakapochukua hatua sio tu ya kumwamini Mungu ya kwamba anaweza kama vile aliweza wakati mwingine. Lakini unaamini anaweza kwako na unachukua hatua ya kuomba. Na unachukua siku moja, siku mbili, siku tatu na unaomba ukiamini ya kwamba Mungu anaweza. Amen. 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 Sitaki kuwashokesha, lakini muniruhusu tu niseme hili. Kuna wakati mmoja nikiwa kijana, nikafukuzwa Bible school. Nikaomba wiki moja maombi ya kufunga na kuomba. Nilipomaliza hiyo maombi, wiki iliyofuatia ndio nilikuwa nakuja hapa Nairobi kutoka Nyahururu. Nilitoka kwa nyumba literally na slippers. I want to tell you the truth. Literally na slippers. Kuna ndugu ambaye anaitwa Pasa Waweru ambaye ako hapa Githogoro. Alikuwa amenisindikisha. Tulipokuwa tumefika Oljororok, mahali kunaitwa Oljororok, akaniuliza, unataka kuenda Nairobi na slippers? Nikamwambia ndio. Amen. Because I had fasted and prayed and I had a deep conviction God would do something. So I walked. Akanihurumia, akaenda kwa duka hapo akanikope, akakopa kiatu. Akanipatia kiatu akaniambia sio vizuri kwenda Nairobi na slippers. Nikavaa hiyo viatu. Nikaja hapa Nairobi. To cut a long story short, I remember even today, that one morning, when I went to the head office, K.A.G head office, and I met the late GS, aliniuliza swali moja akaniuliza. Wewe ndio unaitwa Kuria? Nikamwambia ndio. Unataka kumutumikia Mungu? Nikamwambia yes. Na nikamwambia, that is why I'm here. Akaniambia that morning, all your school fees is paid. All your school fees is paid. It took a step of faith. Ningeamua sina kiatu, nikae nyumbani. Ningeamua siko na school fees, nikae nyumbani. But after prayer, I was so convicted that God will do something. And I took a step of faith. It is until you take that step of faith. It is until you move out of the boat. Peter became the only human being to have walked on water. There is no other human being who has ever walked on water. Bwana sana. Israelites, Mungu alitengeneza njia. But for hakutengeneza njia. He walked on water. It is until we apply that faith, we activate the faith, we put into practice God's word in our lives. It is until that time you prophesy to yourself, you prophesy to your situation, you speak God's word against devil's words. Because the devil will fight you, people will fight you, bad thoughts will fight you, but it's until that moment you apply God's word. Hebu na tuombe. Father, in the mighty name of the Lord Jesus,
Naombea watu wako Mungu mwenye uweza. Ninakuomba Mungu, fuata neno lako ulitimize. Sijui kile ambacho dada ndugu yetu amekuomba, lakini nakuomba siku ya leo, kile ambacho amekuaminia, kile ambacho ameweka imani ndani yake, Yesu naomba uitende katika jina kadifu la Yesu. Bwana tenda. Bwana tenda. Tumeipokea ya kwamba umetenda, na tunakushukuru ya kwamba unalitenda katika jina kadifu la Yesu. Ebu na kuwe na mashuhuda, kuwe na ushuhuda, kuwe na ushuhuda ya hili jambo Mungu mwenye uweza. Haijalishi ugumu wake, but we are encouraged by the words of Jesus. With human beings it is impossible, but not with God, because all things are possible with God. Father, I pray by faith, fulfill your word. Accompany your word. Accompany your word, God of heaven. Accompany your word, Lord. Fulfill your word in the name of Jesus. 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 Fulfill your word in the name of Jesus Christ. Do it, our God and our Father, to the glory and to the honor of your name. And we receive, God, we receive it right now. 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 In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we pray and believe. Amen. Tutembee katika imani, in the name of the Lord Jesus.